Kwingineko, wachuuzi kando ya fukwe ya bahari ya Watamu, haswa sehemu ya Laguna, kaunti ya Kilifi, wamelalamikia hatua ya mwekezaji mmoja aliyevunja biashara zao. Wachuuzi hao wamedai kupewa leseni ya kuendesha biashara zao sehemu hiyo iliyoko mita 30 kutoka kwenye fukwe za Laguna, na amri ya kubomolewa kwa biashara hizo ilihatarisha maisha yao. Kulingana na vijana wa kusimamia sehemu hiyo wakiendelea na biashara zao miaka 7 iliyopita, ikiwakinga na matumizi ya dawa za kulevya mitaani. Baadaye walikuja na mradi ambao ulianza kutekelezwa miaka 2 iliyopita, na sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuingilia kati na kuwasaidia wasiharibiwe biashara zao na ubomozi huu. Sisi kujambo la kwanza kama mngaro wa governor wetu, umejua kwamba huyu jamaa ametufanya sisi tuingilie miadarati vibaya tukiwa wadogo, kwa sababu ametupa kwenye uwanja. Pili, sahihi miaka hii tena tunainukia na kuna vijana wanainukia wadogo, anataka tupokonya na hii beach. Sisi mayuzi tunateseka sana hapa baharini, kwa sababu sisi hatuna mahali pengine pa kwenda. Sasa hii kunanyesha, hatuna mahali pa kwenda, na sisi vijana kama hapa tumetoka kwa miadarati. Sasa hii tunauda dada wetu anatusupport, analetewa mabarua ya kutishiwa. Hata sisi wenyewe vijana tunaumia sana. Hatutaki fujo, hatutaki kitu yoyote. Zile threats na zile barua ambazo ni fake from different departments in your county government, tafadhali come and clear it for them. You gave this area to the youth, now your junior officers wanakuja kutaka kuichukua. I'm receiving letters from all authorities from the Kilifi County for demolition. I'm receiving letter from a guy called Hamad Maka, referred from Nema, saying that it's coming from Nema but attached that it's coming from Lion Beach. So all what we are asking